Kwa kawaida ni matumaini ya kila mzazi kuwa kila anapoaga mtoto wake asubuhi kwenda shule atafika salama ili aweze kupokea masomo. Lakini mara nyingi watoto wengi ukosa kufika shuleni pasavyo, huku chanzo kuu ikiwa ni kutokana na utundu tu kando na masuala mengine kama usalama. Lakini ili kuhakikisha kwamba kila mzazi anapata amani moyoni mwake anapoaga mtoto wake asubuhi kwenda shuleni, shule hii katika eneo la Rongai County ya Nakuru imevumbua jinsi ya kuhakikisha kwamba kila mzazi anapokea taarifa ya mtoto wake pindi tu anapofika na kutoka shuleni kutumia kifaa hiki maalum ambacho hutuma ujumbe mfupi kwa kila mzazi. Every time I get notified when my children leave the school, so I'm able to calculate if something is wrong, I'm able to know. Wamefurahia manake wanapata uhakika kwamba mtoto wao yuko salama shuleni, yuko salama anaposhuka kwenye basi, na pia muda ambao unahitajika kwake kujipanga ndio amchukue yule mtoto barabarani ama pahali ambapo anafaa kumpokea. Kwa mujibu wa usimamizi wa shule hiyo, kifaa hicho kimeweza kuimarisha shughuli ya masomo shuleni humo, huku kila mzazi pia kiweza kupata matokeo ya mtihani ya mtoto wake. As a parent, you're able to track your child's performance instead of waiting for end of term updates from the teacher, you're able to see. And then as for school fees, there is a part for fees, you're able to see if there is any complaints or any updates, you are just able to notice early. Shule nyingi nchini ikijumuisha shule ya upili ya Jamhuri na State House hapa jijini Nairobi zikiwa mojawapo ya shule ambazo hutumia teknolojia sawia kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafika shuleni wakati ufaao na vile vile kusaidia katika kukabiliana na visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Gloria Milimu, K24 Wikendi.